ninachokiongea. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachukia dini kuliko shetani. Kwa sababu gani? Ninafahamu kwenye uwepo wa Mungu kuna utoshelevu wote. Mwambie jirani yako, kwenye uwepo wa Mungu kuna utoshelevu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna mume. Kwenye uwepo wa Mungu kuna mke. Kwenye uwepo wa Mungu kuna biashara. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kazi. Kwenye uwepo wa Mungu kuna ndoa njema. Ila watu hawaelewi. Mungu anaposhuka ndio anaratibu maisha yako yote. Abakishi hata sehemu moja. Bwana apewe sifa sana. Mimi ni mhubiri tu, ninahubiri, nikimaliza narudi kwa mke wangu andalie chakula cha mchana, ni ile maisha yanaendelea kama kawaida kabisa. Kama kawaida. Lakini kitu nenda kuchoka kusema, nikiondoka hapa madhabahuni, uwepo wa Mungu kaondoke pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Usiondoke na mavazi yangu. Mbona kavaa kama nani? Mbona anaonekana hivi? Mbona amekuwa mkali? Ondoka na uwepo wa Mungu. Huo ndio utakao kufanya sasa kwenye maisha yako uanze kuona vitu vinaondoka. Hauwezi kutatua changamoto ulizonazo kama utembei na uwepo wa Mungu. Ndio maana Musa mzee alimwambia Mungu, mimi uso wako usipoenda nami, usinitoe kutoka hapa. Unajua kwa nini alizungumza? Anamuelewa Mungu anapokuwa pamoja naye, na anamuelewa Mungu anapokuwa hayupo pamoja naye. Na mimi mchana wa leo nikupe neema ya kumuelewa Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna namna utadharaulika. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna namna utalialia. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna namna utaonewa. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna namna utakuwa na huzuni. Roho ya furaha na amani iko ndani ya utoshelevu wa uwepo wa Mungu. Pokea neema leo kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana uwe na. Simama kwa miguu yako. Ombi langu